Sabuche. Good evening. Hi. Mambo. Sasa. Wow. Kuna documents nimekuletea usaini. Na niko na haraka, si unajua ofisi hakuna watu. Oh. Kazi sasa imekuwa mingi. Mm. Eh, unafaa usaini hapa hivi. Okay. Na ofisi kiwaje? Ah, iko poa, kazi inaendelea vizuri. Mm. Mm. Okay, okay. Yeah. Alafu yes. Unjo hizi products zao sasa, hiyo ni sample. Eh, hey, inaonekana smart. Iko smart sana. Eh, unaweza test? Please, unaweza nifungulia? Nizaonja. Unaona raundi hata usiku wangu ameamua kusoma. Acha asome. Acha asome. Kwa nini baba sisomani? Ah ah, wewe unatupeleka ramu. Yes. Tena mimi nataka kuonja. Eh. Wewe soma utaonja yako kishapata pesa. Lakini umpe a test. Eh? Umpe a test, ni vizuri akitest. Unionje. Kaja. Umeona na kubwa? Ei baba. Eh? Ni tamu. Lakini unasikiaje? Wow. Iko smart. Iko sawa. Tena iko beautiful. Sawa, cha sasa mimi. Mimi. Kesi wewe ni uonje ndio hii. Oh, onja hapo. Sawa. Shughulikeni hapo na nani? Nasoma. Wow. Hmm? Hii tena kati yangu kukua. Eh, listen as a kula vitu zingine hata inapeleka nini damu nyingine ni. Walao yani mate chini. Hey. Hiyo kitu imeisha?